The Kipara man. Kipara ni ya kujitengenezea. Ni katika cinema tunamuona MC Kipara, Mr. Ndegenye. Aki kuingilia. Kumbuka huyu MC ameonekana mara kwa mara kameme. Na msana aliyekuwa hapa. Wameonekana na msichana kwa jina A. Korosh. Takata live. Lakini ndoa haikukabia. Kidogo, kidogo, tunamuona kule Jangirido Sikimoda. Akiwa kule US. Kumbuka huyu MC wetu Kipara pale kwenye live zake. Amekuwa akipatiwa pesa mingi mingi apatia watu waanzisha biashara. Cheki maneno. Kila siku wanauliza watu uko na idea? Ngiri kumi. Uko na idea ngiri mbao. Uko na idea? Kidogo Kimonda kule majuu akamwambia ndugu yangu, nataka nikusaidie ujenge kanyumba. Kidogo akamgonga na 200,000 ka. Kimoda akiwa kule majuu akaanza kumuita majina tamu tamu. Baby boy. Jamaa, hasikanishi. Yanaitika tu. Kidogo katika movie ikiendelea, jamaa ambaye ni MC Kipara akakuja kugundua kwamba sio baby boy bure. Ukitupeleka vizuri, anaita na baby boy ni nani? Ni Kimoda ambaye yako pande ya majuu. Mwanamke mwanamme. Mwanamme. Hey, my God. Kimoda amekuwa akimtumia pesa. Kumbuka kwa dunia kuna kitu ya bure. Chunga sana. Msikilizaji mtazamaji, usizoe kupewa pewa pesa bure bure. Siku ya kudaiwa utakuwa peke yako. Jangiridosi akafanya nini? Jangiridosi moja kwa moja akaingia kwa mtandao. Akasema mimi ameniita handsome. Kumbuka amekuwa akiitwa lakini hasikanishi. Amekuwa akiitwa aje? Handsome boy. Baby boy. Baba. I love you Kipara ka baba. Jamaa hasikanishi. Ile hali hadi jana. Mambo ikakuwa serious. Mambo ikakuwa serious. Mambo imechemuka. Mambo ikachachemuka. Akaambiwa sasa, cheki maneno. Ni wakati wa kulipa. Tunamuona Jangiridosi akaanza kulia. Akaingia kule FB kusema, mimi sikuangi hivyo. Chukutia pesa yako. Mwapi na umekula. Akaingia kadudu moja kwa moja hadi Ihara. Akamstaki kwa mama.
na zikuira mami. Kidogo akaanza kutafutwa sasa na majangiridosi wenzake wamsaidie. Akashikwa na pressure, depression na kurazwa hospitalini. Wapi? Uko upande ya Ihara. Number one. Tukimalizia cinema. Umejifunza nini? Jifunze kukura jasho yako. Ama utakuwa bibi. Hakuna siya kulira wa shomogonda. Nakuambia jamali sikumu wa kule ndani mpaka akasema, hey, I'm not that. I'm not this. I have a wife and she is pregnant. Ndi kana yo bia de moto. Umuita kababa. Anaitwa kababa. Yes, kanisha naitika tu. Anaitwa aje. Yes, my kababa. Naye pale anajibu yes. Jinga sana. Hi, baby boy nikutumia 10k. Eta do melato. Iko tu meso so 100 tu so. Baby boy nikutumia 200k upandishe hiyo nyumba mali imebaki. Sana jibu na SMS. Yes baby boy nitafurahi. Kidogo. Kidogo anaambiwa sasa ni wakati wa kulipa. Ego koe futuo. Chabu. Na manyoya. Alisikia kuku inafutafutua. Kaena kisaki. Nazikuwe mami. Nazikuwe rafafa. Akifika kidogo. Kidogo, karasu hospitali. Takuwe kwa drip. Na kutafuta masoja walinde. Kwa sababu kimoda hajali kama kwa hospitali. Pesa lazima ilipwe. Umejifuzaje? Nairobi hamna cha bure. Eso ni alaigera. Ahora con que la rumea le voy a ir con algo. Hii, alaki rume kompe. Ahora yo te decía, yo no veré aquí, Dano. Yo cojo le te admití. Mudra y que la grima gana men. Ah, saca mamá, yo cojo le te admití, Dano. Ay, la moto. La que era el buí. Mere. Bagana. Ay, a tu quien de ella. Eso yo era gestesi compa. Si nego yetia tagia ne baya chipo. Ole ala igera grima gana mele. Utaweza kweli mama? Kwa hivyo hata imaua ya Stacy inatoka kule. Love triangle. Ah, tumagirwa makali ya Stacy. I die. Moving on to other stories. The